Kwa heshima kubwa niseme congratulations Mheshimiwa Gesani for the appointment and also for the confirmation. Ni furaha sana, ndio kwa sababu tumefika hapa ili tuweze kujumuika pamoja na nyinyi katika hii sherehe ambayo inahakikisha ya kwamba tunapiga hatua katika kaunti yetu ya Nyamira. Vile vile niseme asante Your Excellency the Governor for the confidence that you have exhibited today, kuanzia wakati ulipomteua Mheshimiwa Daktari Gesami, umengojea mpaka mwishowe imefika mahali amechukua oath of office. It's a very clear indication that you have total confidence in the gentleman who is seated here. Mheshimiwa Gesami nimemjua kwa muda mrefu, from the time wakati alikuwa member of parliament. Si ati tulikuwa tunajuana vizuri sana, lakini he's been a very good friend. A very good friend. Unajua ukiwa rafiki wa mtu kuna mahali huwa mnakosana kidogo. I remember kuna wakati nilimfungia ofisi hapa juu, ofisi ya CDF, na kuna wakati tulikuwa na harakati za mambo ya kura, tukawa tuko na vita naye hapa Garden Hotel. Tukiwa na huyu mheshimiwa Fred Nyachae na yule mheshimiwa Masira. Na hiyo ilikuwa ni wakati walikuwa natetea watu wa Nyamira. Ikawa kulikuwa na fujo. Asenge ncho ba kagirete no mwaka na garamata yango kolegas. Mwenye walitenga kili waeta na wauti mwadivosire. Wakalete fuje nyinge. And that was the last time when Timothy Bosire set foot in Nyamira nikiwa speaker hapa juu. Igo, tutayatewa tayavana ambia mono kwa niaba ya watu wa North Mogirango ambao wamefika hapa wakimsindikisha governor wao kwa ile kazi mzuri ambayo amefanya. Vile vile niseme ya kwamba tutasimama pamoja mheshimiwa governor. I told you the other day because you used to have a lot of doubts, na nikakuelezea ya kwamba iki kiti ambacho umepewa leo wakati mzee amelala ni gharama ile tu kolega asinerengae ekarubani no mosko ya mos tulikuwa nao, tulikuwa tunafanya kazi ekero omugaka kupitia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nyasaa oteba omosike agendregas, na tutaendelea kumsaidia ili tuweze kutembea pamoja ile kazi ambayo wamefanya for the last 8 months or 7 months waitekeleze. Godogo sabera maya musiko minto naende, as a constituency we'll make sure that we support you. Mwisho ni kuangalia vile nchi inaenda hivi leo. Kuna wenzetu wako huko Naivasha leo asubuhi, wakati nilikuwa natoka Nairobi nimeona my party ambayo inaitwa Jubilee wameungana na ODM, wamekaa wakasema kuanzia saa hizi kwenda mbele itakuwa ni vyema they formalize the handshake so that we decide vile wanaenda. Najua hiyo ndio imefanya wenzangu wengine hawakufika hapa katika siku ya leo, hawakunipatia niwaletee apologies, but I'm just assuming. Lakini ingekuwa bora zaidi kwenye andritu wa jete kaunti ya Ito kera. This is a milestone, this is a milestone.
I expected Mheshimiwa Vincent Kemosi afike hapa, kwa sababu hapa mahali tumekaa ni eneo lake. I expected Mheshimiwa ambaye anaitwa Ben, ambaye ni commissioner, awe hapa. Lakini najua Mheshimiwa Shadrack is unwell. I was with him over the weekend and he sent me his apologies. What I'm trying to tell you people, even the women rep, maybe angekuwa hapa. Lakini gentongiri kia bunoko manyana ntu wakiri tichukuri ni tunya rako raba ntu wite gasi. Ntuo konyo la time chiyoko ya dama tanga, tuwa chikora manororo, lakini ya gato kuige kuburai, mulibu kwenda kuto suma. Kuburai, mulibu kwenda kubaraki kuto suma. Tuwa makanyarana, we are totally absent. And that's why his suspicion ambayo imekuwa hapa, kuna mwai wa wangawada na chimboli jikadhiyo, hakuna mbuzi imeliwa, ni kwa sababu our leaders are not transparent. They have not shown, hawajaonyesha ya kwamba wako na goodwill. Mwono yotei yogai ganga yagari gosa. Nga yaba sika baga akari. Kiera na roje mbaya nga sika doji mwina, kwa sababu wada matanga. Kwa sababu andali yo mwina. Atuwezi. Ni lazima tutafute njia ya kuhakikisha ya kwamba watu wetu wanapata services. Na ndo nje nende teyo, tatika watayabirani na tuwe karanstega. Na baani speaker, hakuna wakati hata siku moja mlisikia kelele hapa juu. Mwese wanongo yungwayanga wa ndwagurwana. So kama tunatafuta uongozi, wacha tutafute uongozi kwa zile njia zinaonekana ambazo ni safi. Tali yuko nachanama ama goronga hako eta. I've also had the speaker, huyu senator wetu wako hapa, ambaye amekuwa katika mstari wa mbele. But sometimes you also, hata ye senator zazgini huo naendo unajaribu kukanganya watu. Because we must have unit of purpose. Nto kova korera, onye nto gotara amu. Wasema nobo nungu kwanu. Kwa hivyo ni lazima, tukuze mapenzi. Na litora manyali tora zgoji motu. Nto gotu waji constituents for, tobu hato mwesene toyo omo, tobu hato mwimen repoyo omo, mwagava noyo omo ni deputy hae, na nene ntu ikaransa, ili ndoto kwane. Mwanja tebi ndeka vile. Izo ndiyo vitu huwa zinafanya mtoko kwenye na services. Because when we leave gaps, kwa tuko tika gaps, yoko kwenye na naba antaba viva hawa kwa reki, hawa soe ragati. Musi kwenye na levi ndo mbile toko bisa. So, senator mina kuomba. Haba MCA zaba, yoba hawa kwa lega kulingana na kanuni zile ziku. Tika taa kwenye kwa condemn, wako ike kanisa, na mukura. Ugo ika matanga na hukura. Tafuta kitu ngine. Look for a platform so that you can use it to campaign. Otherwise, to iso kubwa antobe kubwa anchani, iko togo sirali gupi. Kwa sababu antawa volutari wa mainanga tewa. Kwa ono iga, and I'm telling you this. Iga anya mira tole. Kwa ono iga na togo kwana. Una togo kwana. Haba kamba wansi piva kare na Ivasha. Haba kamba. Haba luya wansi piva kwanzia Vihiga, uende Bungoma, uende Kakamega, Busia, wako na Ivasha. Haba sigisi wako Rubaringo na wakane gana wako Gideon Moi. Intue, kazi yetu ni hapa tu, hapa tu. Tuko nye kusunguka. Evi nte visini ni, evi sini ni. Mpaka we cannot even put our people together. Kwenye nko yuguka te atole ndubwa to musiyesi. Moske matiani. He's our senior most.
And actually one of the most powerful person we have in the country at the moment. Lakini bono iyo konyora no yomako ando motebina nyamuko no mube. Uminyoko uminyoko ando tebina Shadrach no mube. Iyo ndio kazi ambayo tumeachiwa. And in the process we will never be served. So kwa sababu anenkolina kuanzia now. Uno msiko wewe baachire bono iga. Mugaba no itonerega nero tubuate. Tia tu bwa terane asingi njio kola wanto wanya mire. Iyo ndio ombi langu. We want a practical solution. Sio ile mambo tu ya kuongea ongea and then mwishowe tuanya rakia nengeo kare geo kare gana. Wae msie zawa. The only 30